Kama uko hapo na miaka 60, damu yako haina miaka 60. Damu yako ina miaka siku ukoo wako ulioanza. Kama uko hapo una miaka 27, damu yako haina miaka 27. You are so aged on blood more than on years. Una miaka mirefu kwenye damu kuliko miaka ya umri ulionayo. Anasema basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 10 na ngapi? Yani vilipita vizazi 1 2 3 4, 1 2 3 4 mpaka vikafika vizazi vingapi? Kutoka Ibrahimu mpaka nani? Yani hiyo ni mlolongo wa damu. Ukitaka kujua ile andiko vizuri unaanzia hapo juu. Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Maana yake hiyo ni damu inatembea. We call a bloodline here. Now anasema kutoka Ibrahimu mpaka nani ni vizazi vingapi? That means watu waliokuwa wanazaliwa kwenye genealogy hiyo, kwenye damu hiyo, vilipita vizazi 14. Huwezi kupotea. Alafu anasema tena tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli. Manake mpaka watu wa Israeli katika kipindi cha uhamisho wa Babeli wanapopelekwa utumwani, vizazi vingapi? 14. Manake damu haijapotea, bado inafanya nini? Inatembea. Are you getting my intention here? Anasema kutoka uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi vingapi? Manake damu ilifuatiliwa. Nitapokuwa naanza kuongelea matatizo yanayotembea na damu kesho utaonyesha namna ambavyo adui mwenyewe alitaka kuinsert kitu kwenye damu ya Yesu, kwenye habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana akamsababisha Daudi akakosea. Akamtegesha Daudi ili azae na mke wa Uria. Na alipomtegesha Daudi akazaa na mke wa Uria ule mtoto wa kiume, Biblia inasema Daudi akatubu usiku na mchana, Mungu amrehemu ule mtoto. Lakini rehema za Mungu zinaonekana hata pia kwenye kuua. God decided to kill a child. Do you know why? Kwa sababu tukisoma hapo juu ungeona mahali pa kutajwa Suleimani angetajwa huyu mtoto. For God to correct that error, he was supposed to kill a child. So rehema za Mungu hazipo tu katika kuokoa. Sometimes his mercy can kill. Daudi ungemuuliza, alikuwa anaamini 100% ya kwamba huyu mtoto kwa maombi niliyoomba Mungu atamsamehe, ataishi. Kafunga siku zote, Mungu akamuua yule mtoto. Anachokorrekti Mungu ni nini? Niwekee kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Angalia. Ibrahimu alimzaa nani? Isaka akamzaa nani? Yakobo akamzaa nani? Yuda akamzaa nani? Perezi akamzaa Esromu. Esromu akamzaa nani? Aramu akamzaa nani? Aminadabu akamzaa nani? Nashoni akamzaa nani? Samoni akamzaa nani? Kwa Rahabu, si ndio? Tutaangalia kesho vizuri hii story. Boazi akamzaa nani? Okay, Obedi akamzaa nani? Yese akamzaa nani? Daudi akamzaa nani? Sasa futa mahali pa Suleimani alitakiwa aandika ule mtoto aliyeuawa wa kwanza. Unaona shetani alivyo na mipango. Do you know why God started to kill that man? Ingawa Daudi, kwa sababu Suleimani mtoto wangapi? Kwa mke wa nani? Aliyetakiwa kukaa hapo ni nani? Yule wa kwanza, si ndio? Na yule wa kwanza alikuwa na nini? Ana hera, ni mtoto wa anguko, ni mtoto wa dhambi. Hawezi kukaa kwenye genealogy. So what the Lord did, he deleted a child, he killed a child. Akafa hata kama Daudi anampenda Mungu. So he can correct some genealogical issue. Nitakwambia kesho, Mungu alikuwa makini sana na kabila la Israeli katika kiwango ambacho aliwaapisha wasichanganye damu. Don't go and marry anyone. Akawaapisha ni marufuku. Kesho nitakuonyesha maandiko mahali ambapo Israeli wazimu wakaacha wake zao na watoto wao ili warudiane na Mungu. Wewe unaacha unakataa kuachana huyo awara wako. Hamjafunga hata ndoa. I will show you tomorrow. Hapa Mungu anaamua kumuua huyu mtoto.
Anaokoa nini Mungu? Anaokoa hii genealogy tunaoisoma hapa. Kwa tafsiri nyingine leo tungetoa tuseme Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa fulani kwa yule mke wa Uria. Tunamuona anafutwa, hayupo, anatokea kajamaa kanaitwa Suleiman. Ninachotaka nikuonyeshe kwa nini wanaonyesha hiyo yote. Inaonyesha akamzaa. Sio issue ya kuzaana, ni issue ya damu. Fulani akatokea akawa damu ya fulani, na fulani akawa damu ya fulani. Vizazi 14 damu inatembea. Vizazi 14. Kuna vizazi 14 vingapi pale? Si vitatu. 14 ya kwanza jumlisha 14 ya pili ni ngapi? Aya 14 nyingine jumlisha 14. Kwa hiyo kutoka Ibrahimu mpaka kuzaliwa na Yesu ni vizazi vingapi? Genealogy ngapi? Damu ngapi zimepita? Yes, vizazi vimepita. Na bado kwenye hiyo vizazi shetani anataka achomeke agenda. Mimi sijui kwenu kuna agenda ngapi zimechomekwa, lakini na habari njema ya kwamba damu ya Yesu iko tayari kufuta. Wewe jua tu ya kwamba damu yako ina umri mrefu kuliko huo ulionao, na scientifically can it be proved. Unapokuuliza babu yako amekuwa na hii shida, maana unaitafuta hiyo shida kwa babu yako. Babu yako amekuwa na kisukari, unasema alikufa nayo. Okay, wanajua ya kwamba hii ngoma, hii damu yake ni fresh kutoka kwa babu zake, kwa hiyo inapitisha hata matatizo. Hasa ngoja ukute damu ulioirisi ilikuwa ni ya watu mataira. Kwa hiyo kuna utaira ambao utapita hapo kwenye hiyo damu. Ngoja urisi damu ambayo ilikuwa na uchawi ndani yake, utakata kanisani, lakini mpiga ramli. Ndani ya damu zao kuna uganga na hawajaushughulikia, wako ndani ya kanisa. Watu kama huo wafiki mbali kwenye wokovu. Wengi wao ndio wanatukanaga watumishi wa Mungu. Watu kama huo ndio wanachaga imani ghafla kabisa. Anaweza akaonyesha moyo wa kumpenda Mungu ghafla, anampenda Mungu mpaka unasema huyu mtu anampenda Mungu. Damu ya uganga ikinyanyuka inamfuta mbali, inamfukuza mbali na kanisa. Ama wengine wakibaki ndani ya kanisa, kazi yao ni kama kuloga tu, kuloga maendeleo ya kanisa. Wakiona kanisa linainuka na wanakasirika, wanajisikia vibaya, wanamtarajia mtumishi wa Mungu, wanamtarajia mabaya, wanamwazia mabaya, wanamtakia mabaya. Unakana mtu ndani ya kanisa, ukimsikia anavyoliongea kanisa mpaka unashangaa. Unasema huyu sijategemea aongee namna hiyo. Agenti wa kuzimu, ndani yake kuna damu ya uganga. Hawa ndio wale watu wanachukia kanisa ghafla. Hawana sababu za msingi. Ghafla anachukia kanisa. Ghafla anaacha vile vitu Mungu alivyomtuma kufanya ndani ya kanisa. Kama alikuwa mtoaji, anaacha ghafla na anakuwa na sababu. Anaacha huduma ghafla. Damu inakataa kwenye vizazi vyao. Hajawahi nyanyuka kuhani. Ni heri awe mtu wa kawaida ama awe mganga wa kienyeji, lakini asiwe mtu wa Mungu. Wachungaji wengi walifikiri wanapambana na watu. Sio wao. Hata wenyewe ukiwauliza hawaelewi wanachofanya ni nini. Askofu mmoja alikuwa ananiambia huko analia machozi. Aliinuka mtu ndani ya kanisa, anaanza kumshawishi, anashawishi kanisa kuwapeleka washirika mahali pengine. Akasomba zaidi ya nusu ya kanisa. Alafu akiwapeleka kule wanakaa viti vya mbele. Alafu kwenye magrupu yao ya WhatsApp wanasema tutamkomoa, tutamuonyesha. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, jua umekutana na sangoma ingawa anatai. Lakini pia na wewe naye una mizimu, ndio maana umemfuata nyuma. Mtu mwenye akili timamu anayejua anamtafuta Mungu mahali, huwezi kufuata mkumbo. Huyu anasema hivi na wewe unasema hivi. Hata mimi wewe jua tayari una tatizo na wewe. Maisha ya kiroho sio ya wengi, ni ya mtu binafsi. Na nikusine neno moja, usimuhusishi mtu mwingine kwenye safari yako ya imani. Kachi. Don't involve anyone else. Wewe ndio unajua. Mbele za Mungu kila mtu atasimama sawa na Mungu alivyomuita. Everyone. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Na kila mtu atalipakata furushi lake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Full stop. Hao ni watu ambao kwenye damu kuna shida. There's a problem in the blood.
Na pepo linalokaa kwenye damu na lenyewe ni hatari. Nimefanya survey ya kiroho kufuatilia ataki zinazofungamanishwa na ufahamu ni ICU ya kiroho, lakini ataki ya kwenye damu, pepo unapokaa kwenye damu manake ni pepo la kurisisha. There are spirit you cannot inherit to people, but there are spirit, kuna maroho yanakaaga kwenye damu. Kuna nguvu ya giza inakaa kwenye damu. Nitakuonyesha kesho wakati ambao Yesu anakutana na yule kipofu. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu ama wazazi wake hata azaliwe kipofu? Manake wanajua ya kwamba kuna kitu kinaweza kupita kwenye damu kana kiwango ambacho atakayezaliwa atazaliwa na effect. Ninakutamkia, damu yako haitakuzuia kutembea na Mungu. Damu yako haitaingilia kati maamuzi yako ya kutembea na Mungu. Sema kwa jina la Yesu. Rudia nyuma yangu, sema kwa jina la Yesu. Damu yangu haitavuruga maisha yangu ya kiroho. Haitavuruga imani yangu. Badala yake, damu inaunganishwa na Ibrahimu kwa njia ya imani. Sema kwa sauti kubwa, kwa njia ya imani. I assure to you, nimekutana watu ambao walikuwa wanampenda Mungu deeply from their heart, but the issue of that line stopped them moving forward to God. Nimekutana nao wengi sana, wengi mno. They love God deeply. Sawa waliacha imani, sawa waliacha kanisa, sawa waliacha huduma, sawa waliacha vitu. Ni wengi kuliko unafikiri. Ukifuatilia nyuma utagundua bibi yake alikuwa mganga wa kienyeji. Ukifuatilia nyuma utagundua babu yake alikuwa ni mtu asiye na imani kabisa, asiye na dini. Ukifuatilia unagundua ya kwamba kinachomzuia ni bloodline. Alafu unajua kitu Mungu ameniambia? Ameniambia hivi, kitu pekee kilichokuwa kimebaki juu ya watu wote mlioko hapa na watu wetu mnaofuatilia hii, so it was the issue of bloodline. Baada ya hapa kanisa linaenda viwango vingine. Baada ya hapa watu wanaofuatilia wanaenda viwango vingine. Hautakuwa mtu wa kawaida. Huduma yako haitakuwa ya kawaida. Kazi zako hazitakuwa za kawaida. You will be delivered. The Lord said to me, I send you as a prophet because I want to raise my people. Nimeshafunja vitu vingi kwenye maisha yao. This is a final touch, final touch, final touch, final touch. The Lord said to me, anyone, yeyote ambaye atafuatilia somo hili, namwahamisha. Naliamisha hata kanisa, naamisha hata madhabahu. Ninawavusha watu wangu kutoka viwango walivyopo na wapeleka viwango vipya. Sikitirimo sekete, sekete lele boka, seke mama, sikitiriba, selele bokote limona, selele baba be, sena mananera, serararare, saya, saya, serararare, sea mananane, sera, serararare, zekebe. There are prophets who will rise. There are apostles who will rise. There are evangelists who will rise. There are business people who will rise. There are blessed family will rise. Familia zitainuka. Huduma zitainuka. Watu watainuka. Ola, sola mane, se. Saya mananera, sera, sananane,
sana na na nena sena na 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 ne sebo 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 sebo. There's an announcement in the spirit. God is announcing something. Pariko pelina makae sekebeli mokanda zeketelia mamokataya rakopelia manoketelia mo shalibre kemeni akora sebo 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 sebo. Utakuwa ni mwanzo wa mwezi kwako, mwanzo wa miaka kwako, mwanzo wa maisha kwako, mwanzo wa huduma kwako, mwanzo wa utumishi kwako, mwanzo wa uzao kwako, mwanzo wa hatua kwako, mwanzo wa maono kwako, mwanzo wa siku kwako, mwanzo wa familia kwako, mwanzo wa biashara kwako, mwanzo shabarabokoliaba